kijana moja alikuwa na huzuni. Alifanya mtihani akapata zero. Akararua vitabu na kuvunja kalamu. Akasikia mwalimu wake akimwambia, kuna siku mpya kesho, hiyo ni hakika. Nafasi yako kujikomboa, utaweza rekebisha makosa ya jana, ndipo uweze kufurahia. Na isipowezekana ukaanguka tena, utasikia sauti mpya ikisema, kuna siku mpya kesho, hiyo ni hakika. Nafasi yako kujikomboa. Alipomaliza shule kawa na huzuni. Mchumba aliyempenda alimkataa. Akalia akisema, leo nitakufa. Lakini kasikia sauti ikimwambia, kuna siku mpya kesho, hiyo ni hakika. Nafasi yako kujikomboa, utaweza rekebisha makosa ya jana, ndipo uweze kufurahia. Na isipowezekana ukaanguka tena, utasikia sauti mpya ikisema, kuna siku mpya kesho, hiyo nafasi yako kujikomboa. Sasa yeye mkulima anapanda chai. Mapato huwa kidogo na kazi ni nyingi. Mara nyingi anasema atang'oa yote, lakini kuna sauti ile inamwambia, kuna siku mpya kesho, hiyo ni hakika. Nafasi yako kujikomboa, utaweza rekebisha makosa ya jana, ndipo uweze kufurahia. Na isipowezekana ukaanguka tena, utasikia sauti mpya ikisema, kuna siku mpya kesho, hiyo hakika. Nafasi yako kujikomboa.